Program yetu ya housing. Tunataka vijana ambao watafanya program yetu ya digital jobs. Tumekubaliana na hawa heshimiwa vile vile ya kwamba sheria ya CDF tumebadilisha. Sasa CDF inaweza kujenga ICT hub. Na tumekubaliana kila ward ijengwe ICT hub. Huyu mheshimiwa akijenga ICT hub, mimi nitaleta computer. Mimi nitaleta walimu. Mimi nitaweka internet ili vijana hawa waweze kufanya kazi hapa Taita Taveta, kampuni ziko ngambo, walipwe na madola. Vijana mko hapa jameni? Sasa jameni, kila mtu afanye kazi yake. Si ndio? Kila mtu afanye kazi yake. Eh? Na wamama. Eh, pale kwa ICT hapo wamama pia muende mjipange. Kwani imesemekana mama hawezi kufinya kompyuta hiyo? Ama simuko tayari? Eh, kabisa, kwanza wa mama ndio wako mbele zaidi. So ndugu zangu, watu wataita Taveta, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Unajua leo ilikuwa ni siku ya kanisa. Sitaki kuchanganya mambo ya kanisa, unajua sote tunamheshimu Mungu. Na leo tumeambiwa na mhubiri ati kila wakati iko na majira yake. Sasa majira ya sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya kwa serikali ya muungano ya Wakenya, ndio tuweze kushughulika na changamoto za taifa letu, maendeleo ya taifa letu, sote tukiwa pamoja. Taita Taveta, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawatakia heri ya Mungu. Na hivi karibuni mimi nitarudi hapa nyumbani, si namna hiyo? Mnanikaribisha nirudi? Lini? Ati kesho? Sasa kesho. See here.